кату. Куам кату. Куам кату. Утазани мту бене укома. Куам кату. Сио розари. Сио кwa jina la Baba, na la Mwana, на la Roho Mtakatifu. Salamu Maria. Yesu na kushukuru umeniamsha salama. Наomba unipatie hekima ya kutolea majibu sahihi katika kila ya changamoto nazo kutana nazo siku ya leo. Yesu tangulia we uwe mbele, mimi niwe nyuma. Ah, akiamka tu pale. Tayari. Tayari. Akiona hakuna niu yoyote, anaweka chini, anaelea na blanketi lake. Ikilia tu huko, anachukua tena. Akitazama anaona wala haina maana una hapo. Anaendelea. Sasa rosari na Facebook. Sasa center yako wewe iko wapi katika maisha yako? Rosari na Facebook iko wapi? Anangimba, pengine rosari wewe umeshika mara mwisho sijui lini, mwaka jana mwezi wa 10. Basi tunakushukuru. Lakini usiposalia inakuwa kama hirizi tu hiyo.